Umetumia P.O Box mali yote? Umetumia? Naka kutuma barua hivi. Unatumia nani yo barua? Niko natumia mtu wangu. Mtu wako? Kangoko. Kadema manini? Sindia. P.O Box wena manisha nini? Nini P.O Box? Sanduku. Haujai tumia P.O Box? Sinatumia anga. Ulikuwa natumia kufanya? Kujaza kwa nini, mtiani. So hiyo swali ilikuwa inaulizwa nini ndio jibu upatiane jibu ya P.O Box. Sikumbuki. P.O Box, sijafikiria kutafuta maana yake. Unajua P.O Box? Umesikia P.O Box? Nimesikia na wewe. So una majuu wako na P.O Box ama kuna kitu kingine? Wapi? Majuu. Majuu ne Google. Majuu ne Google. Eh, iko. So kuna P.O Box pia majuni. Ndio kwa ni www. Kwa ni www. Okay. Yo P.O Box, yo sanduku inatumika kufanya nini? Inaweza kuwa sanduku ya nguo, sanduku ya barua pepe, ama hata sanduku ya kuzika maiti. Okay, so unaweza zika maiti kwa P.O Box? Eh, kwa sanduku. Sawa. Yo P.O Box wanga nini? Inamaanisha nini? Post office box. Mbona najishuku? Kitukayo. Yo P.O Box inamaanisha nini? Postal office. Umeitumia P.O Box? Ai. Labda kuandika tu kompo, vitu kaa hizo akisijaitumia. Si nini kutuma maleta kitu kaa hizo. Si ndio? P.O Box inaweza kuwa ikimaanisha nini hiyo P.O? Post office. Nayo. Sio hii P.O Box. Eh, inaweza kuwa hiyo. Hiyo mimi hiyo sijui. Address tu. Mambo ya address. Yeah. So hiyo PO inaweza kuwa ikimaanisha nini? Sasa mse PO box basi PO box inamaanisha nini? Post office box. Ama. Yako sawa. Hapo kwa sawa. Ulikuwa unatumia PO box wapi? Kuandika kama address ya nini? Ya barua hivi. Yeah. Barua ulikuwa unatuma wapi? Okay, sijaituma barua. Ni ile nikiwa shule. Okay. Yeah. Ulitumia posto, ulitumia P.O. Box wapi? Hata kwa shule, kwa kanisa ni natumua kwa barua na hiyo. Si ni kaya kupiga simu, ama? Kaya kupiga? Ya simu hivyo. Okay. P.O. Box. Yeah, inakuanga. Sini posto, ini hiyo ya kuposti nini, letters. So hiyo P.O. Box nafikiria ilikuwa inatumika kufanya nini? Postal. Inakoka postal. Tabonga jakita. P labda posta. Office, eh? Sasa na ile box sasa. Hapo umejaribu ni hivyo by the way. Ni inakuanga post office box. Unakumbuka ukiwa high school, uliyetumia mtu barua? Yeah. Si hapo kwa envelope ulikuwa unaandika? P.O Box na namba ya kwenye inaenda. Sasa hiyo P.O inamaanisha nini? Post office. Chuki umesaidika hapo nyuma.